Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, tukiwa katika siku ya Eid, bado tuko katika furaha kubwa kwa ndugu zetu Oman kukumbuka bwana Nasor pamoja na wenzake kupitia Al-Khair Community Muscat, ambao huwa wanatukumbuka kila sikukuu. Mashallah, Eid al-Udhiya wametukumbuka mara hii kwa wanyama hawa watano. Mashallah, nyama ng'ombe hawa kama tunavyowaona, huyu mmoja wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu na wa nne, huyu hapa wa tano yule kule, na inshallah na mbuzi huyu hapo mmoja. Leo inshallah tawachinja hawa wanyama ili wale wenye kustahiki waweze kupewa sadaka miongoni mwao maskini, mafukara, mayatima na wasiojiweza, na wazee kwa ujumla, ili waweze kufurahikia sherehe ya Eid. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri ndugu zetu Al-Khair Community kutoka Muscat. Allah watengenezee majambo yao, lakini kwa kupitia sadaka hii iwe ni sababu ya kuondolewa maradhi katika mji wa Oman, hasa maradhi ya corona na maradhi mengine ambayo yanawasumbua, na Allah atie nuru katika majumba yao, waweze kufufuliwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ng'ombe kama tunavyoona hapa, huyu mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, na ule kule wa mwisho ambaye ni mweusi, wa tano, na mbuzi mmoja. Hiyo ndio sadaka inshallah tachinja hapa ili watu waweze kupewa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam.